Falsafa. When the boy come in. Ebana kumekucha. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante. Sasa tuendelee. Harmonize amepata kuachia ngoma yake mpya akiwa na Mwana FA. Tumeona ngoma hiyo inaendelea kufanya vizuri zaidi katika mtandao wa YouTube, lakini pia tumeona wasanii wengi ikiwemo Diamond Platinum akionekana kuibeza ngoma hiyo na kudai ni ngoma ambayo sio nzuri, haikustahili kuimbwa hivyo, lakini tumeona Mwana FA amefanya kitu cha tofauti zaidi katika nyimbo hiyo, na tumeona Harmonize na Mwana FA ni ngoma ambayo yani ni kama watu ambao walikuwa wanatarajiwa sana na watu wengi kwamba wakifanya kitu kinaweza kawa kitu bora zaidi kulingana na staili zao wanavyoimba. Tumeona ngoma hii wengi pia wameonekana kutokuielewa na kutaka kuisikiliza mara mbili mara tatu. Harmonize ameachia kitu kizito zaidi na ameamua kuwakera wasanii wengine ambao wanamjadili na kutuma machawa asasa kimlenga Diamond Platinum. Lakini pia tumeona wasanii wengi wameendelea kujitupia mapicha yao makali na mavideo makali wakionyesha wapo kwenye kombe la dunia huko Qatar, na wanaendelea kujituma zaidi kwenye mitandao ya Instagram hususa pia YouTube. Tumeona kuna baadhi ya wasanii wanaendelea kujirusha akiwemo Baba Levo, pia huyu ni chawa, na pia tumeona Mwijaku pia anajirusha akionyesha wazi yupo Qatar. Kwa maana hiyo kama wanataka pia kumkera Harmonize, lakini Harmonize anashobo nao, yeye anaendelea kupiga kazi kama unavyoona hapo. Ameachia kitu kizito ambacho watu wengi wanategemea kinaweza kufanya vitu vizuri zaidi na mapinduzi makubwa katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania na Afrika kwa jumla. Lakini tukumbuke pia Harmonize alipata kujitoa katika lebo kubwa ya muziki ambayo ni lebo ya mwanamuziki mkubwa nguri barani Afrika na Tanzania kwa ujumla, ambaye ni Diamond Platinum. Na baada ya kujitoa huko akidai kwamba kuna unyonyaji mkubwa, Harmonize Konde Boy CEO huyu akaamua kufungua kampuni yake mpya ya kusimamia wasanii. Lakini pia tumeona amepata kuwapoteza wasanii wengi sana, wakina Chidi, wakina Kili, lakini pia tumeona kwamba amemfukuza pia Angela. Ikumbuke Kili na Chidi pia walikuwepo katika lebo ya Arikiba Kings Music, na walipokimbilia Konde Music kutokana na ushawishi wa Harmonize, pia na wenyewe wakaona wameshindwa nako wakapata kujitoa. Harmonize sasa ameamua kufanya kazi kama jeshi la mtu mmoja. Harmonize ni msanii ambaye anatembea, wengi wanadai kwamba anatembea kupitia kiki ya Diamond Platinum, na kwamba nyimbo zake nyingi hazitembei pasipo kumtaja Diamond Platinum ama kutembelea kiki ya Diamond Platinum kwa kumsema, at least hata vibaya tu. Mpaka hivi sasa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Harmonize, kwa maana wameendelea kumsupport licha ya Harmonize kuonekana na maadui wengi baada ya kutoka WCB. Wengi wamedai kwamba WCB walikuwa hawataki Harmonize atoke katika lebo hiyo, kwa maana alikuwa ananufaisha sana na kuwafaidisha. Lakini pia Harmonize ameendelea kuwa kivuli cha Diamond Platinum kutokana na kwamba alikuwa siri zote za Diamond Platinum anazifahamu, namna ambavyo ana trend anafahamu. Kwa maana hiyo huyu ni kivuli cha Diamond Platinum, kila anachokifanya lazima aende sawa na Diamond Platinum.